1, 2, 3, start. What's going on, guys? It is the Chiang family, and we are back with another interesting video. So, guys, today we are going to do family challenge. Like, the reason as to why we are calling it family challenge, it is because it has so many challenges inside. Combination. It's a combination of challenges. So, guys, I know you are wondering why I have these party cups in my hands. This one we have near. This one is called Team B. This one is called Team A. And here are the challenges. So what they'll be doing that watakuwa na chukua before that Team A is Team A, no, Team B is the team ya nyango, and Team A ya daddy. Team ya daddy. So watakuwa na cheza, the four of them. Me, I won't play. My mom Pia won't play because of some and then some Team issues. A is who and who, Team B is who and who. So Team A, it is Anyango, it is Daddy and Rehema. Team B, it is Akeo and Anyango. So, hii ndio challenges. So, mmoja atakuja chukue challenges yake moja, achukue. Then, Team A, mmoja kuja chukue kwa Team B. Team B, achukue kwa Team A. Then, they do a challenge and you watakuwa wepika hapa. Here. So that is how you shall be doing it. So guys, if you are new to the Chiang family, make sure you subscribe, comment, like, share, and yes, click the notification bell, and also subscribe to Say and Win YouTube channel. Yeah. So guys, let's start the challenge. This is how me and my mom, we are the judges. Tumeweka macho. See, no, the judges. So, kuna referee na kuna judge. Yeah. Judge ni mimi. We've got referee and a judge. Yeah. So Team A. Akio kesimo pen. And akio simu ya kachini. Mam cha sebe bone ya kona ya kemi. Amin nda shifu shifu ni yoko. So become Team A and Team B. Akio kesimo pen. Please, Team A choose kwa Team B. What we're doing first is oh yeah. Acha medama. Makucha nagi. Kwa natural gas. Ni makucha ni nawapea. Sio kwa one paper inch. Kwa natural gas. Mtusomeni nani na nani? Daddy. Daddy na Keo. So Keo na Daddy. Okay. Acha ni wao. The group leaders. Anya. Anya sasa kuna haja kuokota. No. The challenge. The challenge. Acha. The challenge. Yeah. Alafu tunarudisha hapo ndani. Yes. Bas. So guys, what you'll be doing in a jita cotton ball soup. Bas. Cotton ball scoop. I mean scoop. Well, let me hear you. It is a cotton. So this challenge. So then wana foldiwa macho, then wana scoop cottons. Cottons. Na kijiko. Mwenye atakuwa na the most cotton. Sasa kaka yeye winner. Alewa kwa sahani. Ni mtu akana sahani yake. Sasa kwa sahani. Wapi vijiko bili? So guys, you are seeing the cotton ziko. Ziko many more than one ziko cotton. Ziko, so when you see kwasani kwanza? Wana ziona. Iki na iki kai kwa sahani. Ndiyo wanaona kwanza. So mwenye atakuwa na cotton, mwenye atakuwa amecollect mingi. Mara. Yeye ndio winner. Baba akuwa na yake. Baba kale father yake. Sasa umeanza ku complain mingi. Ni karibu wapi sasa? Ni venye yake amekata na anga huko karibu. Haya. Mama yatina baba yemo. Na bila wapi tuanye. So guys, tunafanywa blindfolded. Tangana. Na kaza hata sio. Mimi ya baba kwa shua uni. Tu uone hata huko chini hakuna space ya kuona. Aka hivyo. Aliyo. Yeye anagiza tupu. Na kuna kumu. Mama kisheni. Mwepo sawa. Kumoto sawa. Najua vile tunaweka kwa kuna kabu, bila mofu tekwa. Aya,
sasa pero endelea ni direct kama kwa simu 1 2 3 pale hajafunga kwa kuna kudirectiva wapi hajafunga kwa sikufunga kwa uko sawa mko uko chini au ni jumi nimefungwa ni kama hata nimekuwa blind unajua uko sawa haya so guys naiziona the ones who are starting so let's start na tuwe mkono one 1 2 3 start Hapana, unafanya ile ya chini mnafanya hivyo ndivyo iko. Kwa kundi namna hiyo.
Sasa kama sisi ndio tukuna maji tuogopi. Wewe akio kaugicha tunawafunga. Sio anaanza na maji. Tunaanza na pia anapenda ile. Maji tulelewa na kamera. Oh, sawa. Tena haya tujue kaizi ndio haya. Pani kawe. Sasa baadhi na niko na dereva. Italia rega maji. Sasa sisi kuna maji. Fanya haraka. Eh eh. Wapi ndio maji? Sali wewe sasa. Sisi sisi ndio tunaweka sio nyinyi. Akio ile ingine sasa yekwa. Kwa nini nataka maji fiko hapo ndio hii? Kwenda kutata yoko. Wewe unaleta mchezo. In this is a challenge. You have to do what you've done. Yeah. Hii kwa ile nyango kweli. Ah, afu yaweka mingi yaweka. Kwa sande hii ilikuwa sawa. Hii ndio nilikuwa nayo. Hii kwa sana ile ilikuwa nayo ma. Eh. Aya hapo. Hapo hizo maji sawa. Lazima ziwe iko. Wewe sasa chekeni maji. It is Rehema and Nyango stand. Anaweza chungua mapeti kiloka niki. Sasa hiyo sina forehead like for real. I don't have a forehead. Danyangua kalia uchiwe hapo kwa kwa. Now. Okay, now. It's something for them. Anyango, sasa ni huko. One. Godzilla Rema. Kuna forehead na simama. Ah, msinichekeshe. Songa hivi. Sio songa.
Go. So guys, remember the bottom. The bottom scooping. Now it is Rehema and Anyango's turn. Zero.
Usijaribu kwa ubiza point. Si bado kwa shida.
lay down mama ya mazeni. Challenge ni lay down challenge aka fish challenge. Baba ni kuamka. Unalala chini alafu unaamka. Usijishike. Unaamka hivi. Yeah. Unaamka. So the first one to wake up. Mtu ambaye nani alishinda? Huyo hajashinda.
We are starting in 3, 2, 1, and go!
Guys, this one is the final touch so that you can see the winner. Maggie. Wewe nyabaza. We're so very disappointed. 21 minutes. Yeah, it look right. Yeah. Yes. Maggie to Maggie. Nabo with the hammer. Guys. Na jua tunachukua. Comment, like, share, and click the notification. And we are out.